Na mtazamaji wa UOI TV, ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Kijiweni Leo. Na siku ya leo katika kipindi hiki cha Kijiweni Leo tupo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo tutaenda kuangazia wanafunzi wamejipanga vipi na kuelekea mtihani wa mwisho ya semista hii ya kwanza. Yani wao wanasema UE, ndivyo wanavyotuambia. Sasa watatuambia wamejipanga vipi, wamejiandaa vipi. Jina langu ni Moses Mbwambo, ambatana nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na kwa sasa twende tukapate maoni ya wanafunzi, watatuambia wamejipanga vipi kuelekea mtihani huu wa UE. Naitwa Mtheolojia Yohana Oletunyon, ni mwaka wa kwanza certificate ya theology. Natumai ninapoelekea mwisho wa muhula huu, kile ambacho mwalimu ametufundisha au walimu wetu ametufundisha madarasani, zile notes zote nikikaa kwa kupitia kwa umakini na umahiri wote waliofundisha walimu, natumai nitafaulu vizuri maadam, kwa sababu hata tumepewa hata wiki study, nitapitia yale yote ambayo mwalimu alitufundisha kwa mifano na yale ambayo alituelekeza kwa namna yote ambayo sisi tunatakiwa kusoma na kuyafahamu, ili tuelekee kufaulu vizuri kama wanafunzi ambao tumefundishwa na walimu katika Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa majina naitwa Gilta Mringo, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Tumaini Iringa. Nasomea idara ya utalii hapa Chuo cha Iringa. Niko katika ngazi ya cheti. Katika kujiandaa kwa mtihani wa mwisho wa semester UE, nimejiandaa vizuri na natumai Mungu atakuwa pamoja nami. Kwa jina naitwa Frank Karmas Magembe, ni mwanafunzi wa University of Iringa, diploma ya Human Resource in Management mwaka wa pili. Nimejiandaa vizuri na UE, naisubiria kwa hali na mali, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho nimekifuata hapa chuo ni kufanya mitihani na kufaulu. Kwa mfano hata UE yani kija kesho yani au Jumatatu, mimi safi tunafanya. Hivyo tumejiandaa vyema toka mwanzo paka mwisho wa hii semester. Kwa jina naitwa Paulina Patrick Mpagama, natokea katika Chuo Kikuu cha Iringa na ninasomea idara ya tourism. Kiufupi, mimi nimejiandaa vizuri na mtihani wangu wa mwisho wa kuishia tuseme semester hii ya mwisho. Nimejiandaa vizuri. Natumaini nitaenda kufanya vizuri. Najua Mungu anatulinda. Natumaini ni wote tutafanya vizuri. Hata mimi pia nitafanya vizuri. Kwa majina naitwa Daniela Seth Samson, nasoma mwaka wa kwanza psychology. Mimi kwenye mitihani ambayo tunaiangalia, mitihani hii sijajipanga kabisa. Sijajipanga kabisa kwa mitihani itakapotoka na itoke hivyo hivyo. Nategemea itatoka vizuri. Na tegemea wote wanafunzi wangu mtakuwa na mitihani bora, mitihani mizuri. Asante sana mtazamaji wa UI TV. Tumetoka kuwatazama baadhi ya wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ambao wametoa mawazo tofauti juu ya walivyojipanga kuelekea katika mtihani wa kumaliza mula huu wa kwanza kwa mwaka wa kwanza. Wapo wengine ambao wamesema wamejipanga vizuri na wanamuomba Mungu pia wasaidie mambo yakae poa, lakini pia wapo wengine ambao wao wamesema kwamba hawajajipanga. Lolote litakalotokea basi wao watapambana nalo hivyo hivyo. Na hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Moses Daniel Mbwambo. Endelea kutazama UOI TV. Pia nikumbushe usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika channel yetu ya UOI TV. Kwa heri, siku nyingine na wakati mwingine. Tukutane tena katika Kijiweni Leo ya UOI TV. Chuo chetu cha Tumaini leo sio tena, ila University of Iringa ndio.